ulimwengu wote kwa kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. So when we preach the gospel, we are really testifying. Tunatoa ushuhuda kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya sisi tulio wenye dhambi, ili tuweze kusamehewa dhambi zetu na twende kukaa na Baba milele mbinguni. Hallelujah. Amen. Na ndio maana tunaita hizi ni taarifa nzuri, because taarifa mbaya ni mtu kufa pasipo Yesu na kuangamia milele. That is bad news. Hallelujah. Amen. Sasa wewe kama mtu wa kanisa, unachotenda kimojawapo ni kuzungumza na watu wengine kuhusu Yesu. Na hapa ndio watu wengi tunakuwa mabubu. Unajua Kiswahili cha bubu? Yaani tuko wa Kristo kanisani ni wajanja mambo mengine yote kwenye kushuhudia bubu. Kifika politics za Congo, politics za South Africa, ataongea hadi utajiuliza, huyu ni msemaji wa serikali? And then the spokesperson for the government anajua mambo, maana ameshinda aki research. Anajua nani alifanya nini 1962 tarehe ngapi na hakuwepo. They were not there. Anaweza akakuelezea habari za mababa wa nchi kina Lumumba, atakuelezea kwa undani, bwana ikawa hivi, lakini mwambie bwana, kuna mtu yuko hapo bwana, inabidi tuongee naye habari za Yesu. Sikia bwana, tena kwa sasa hivi nikwambie bwana, mke wangu ameniita katika nini. You have to testify about Jesus. If salvation is good news to you, na wewe unajijua kwamba mimi tayari naenda mbinguni, hautataka wengine wasiende. Now, ushuhuda maana yake ni nini? Ushuhuda maana yake ni kwamba wewe unasema kile unachojua ni kwamba hakika ni kweli. Then you leave it there. Kwamba mtu atapokea ule ushuhuda au atakataa, that is upon them. Lakini wewe umekwisha kutestify, mimi namjua Yesu, kwamba ameniokoa, kwamba Yesu yuko mpaka leo anaokoa na anaponya, kwamba Yesu ni Mungu, kwamba Yesu atakuja tena kulichukua kanisa. You know those things. Unajua ya mambo, umeyasikia siku zote na unajua ni kweli. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. So anza kuongea na mtu. Start speaking to somebody. That is the hardest. In fact, tumegundua katika kanisa la leo, na sio kanisa hili tu, kanisa la leo duniani kote, all over the world, people, they can sing, they can pray, they can give, but they cannot testify. They cannot witness. Nikiwauliza hapa wangapi mimi kushuhudia mtu, tunaona mikono miwili mitatu. Si ndio jamani? Ni kweli eh? Yes, it is true. Wangapi wamewahi kuongea na mtu kuhusu Yesu? Ni mikono miwili mitatu itanyosha ushuhuda. Na ni kawaida ya makanisa yote. We can sing, we can dance, we can pray, we can do whatever we can, but we cannot evangelize people. It is only when you know the destiny of sinners. Ni pale unapojua kwamba mtu pasipo Yesu ni jehanamu. Na jehanamu sio dakika 2 au 3, ni milele na milele. Ndio maana mtu akifa, tunapoenda kumzika tuona nini tena? They will never come back this way, or there's no other access. Nilipokuwa mdogo nilikuwa nafikiria hivi kwamba nilikuwa nasikia kifo na vitu kama hivyo, nadhani mtu anakufa tu dakika 2 3 and then you know. Au then baadaye nikaanza kufikiria hata mtu akienda mahali pabaya, maybe they can do something about it and then they can move. If that is the case, we wouldn't need Jesus. Why would you need Jesus? Na kuna mafundisho ya namna hiyo. Why would God take the shame and the pain to go through a cross, horrendous death? Yaani kifo cha aibu na kifo cha matata sana.
historia wanasema kwamba Yesu alipigwa huku nyuma. Mijeledi ile ilikuwa na misumari namna hii mpaka matumbo yanaanza kutokea huko. Nyie mnaangalia ile kifo cha Yesu cha nani sinema ile sinema ya Yesu ile. That is a good one. That is a very beautiful version of what Jesus really went through. Na hapo umebeba msalaba. Na ule msalaba unajua kwamba sio kwamba umepigwa randa na mbao. It is not smooth as this one. Ni kama mti, na huku nyuma tayari wamekwisha kupasua na mti umeubeba nyuma yako. Na huyu sio mtu mwingine, it is God. It is God paying the price for you and me. Ndio maana jehanamu inatisha ndugu zangu. That's why hell, it is so terrifying. Because what it took Jesus to take you out of hell was not easy. Not everybody could do it. It took silence in heaven. Mungu Baba aliposema ni mtume mtu gani, everybody was silent. For God to test death. Mungu kuonja kifo. Na Mungu kubeba dhambi za ulimwengu wote. Na leo tuko kanisani tunafurahi na keyboard. Tunafurahi na drums. It took a price. Tunaelewa na Mungu. Ilichukua gharama. Ndio maana kama unataka kuishi katika utakatifu, ngangania utakatifu. Usiyumbe, asikuyumbishe mtu yoyote, because na yeye kama anaenda huko chini jehanamu, hamtakuwa mkikaa mkicheka huko. You not be discussing like, hey, this was really fun. All the sin we did was really amazing. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ndio maana kanisa hili tunakazania kuhubiri Injili. Try now. Pale kazini pale, hata kama mtu anaenda kanisa lingine lolote, ongea naye tumwambie, I know you go to church but are you saved? Ataanza kuuliza, kwa saved ni kitu gani? Unaanza kumalizia, ndio hivi. No conversation tunaanza hivi. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mwisho wa watu ni mbaya. Kwa baba mmoja nikiwa Afrika zamani, wamemzungumza naye habari za Yesu, na yuko anakufa na ukimwi, jirani yetu. Na ni wa dini nyingine tofauti, sitahitaji hiyo dini lakini mnajua. Nikaenda kumwona hospitali. Lakini unaenda kumwangalia mtu hospitali, unajua huyu yuko na siku chache. Siku anakufa, anapiga kelele moto. This is not a joke. Wakati watakatifu wanapokufa, wanasema naona malaika. Hey, wanakuja wanaimba, wananibeba. Hey, unaanza kujiuliza, wako wapi? You can't see. Ni kweli wapo. Wamekuja kubeba roho ya mtu aliyeishi kwa usafi. Kuna wengine wanapokufa jehanamu mnawafuata pale pale walipo. Hallelujah. That's why we need to preach the gospel. If this was too easy, God wouldn't send Jesus. Amen. To the Lord. Don't play with church. And if you have a friend playing with church, leave that friend. Because they will not be there to help you. Amen. Hawatakuwepo kukusaidia. Amen. Hallelujah. Amen. Maombi, Matendo ya Mitume 2:42. Matendo ya Mitume 2:42. Maombi. Kwa hiyo kwa pamoja tunafanya maombi, okay? Kwa pamoja tunaabudu, kwa pamoja tunafanya ushirika, kwa pamoja tunasikiliza na kujifunza neno la Mungu, kwa pamoja tunahubiri Injili, lakini kwa pamoja pia tunafanya maombi. Now, prayer is amazing if you know the secret of what happens in prayer. Matendo ya Mitume 2:42. Biblia inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Okay? Now there are different kinds of prayers. Kuna maombi ya kila namna. But the ones that I really like in the church, maombi ambayo mimi napenda sana katika kanisa,
ni spiritual warfare. Maombi ya vita. Okay? Vita vya kiroho. Ukitaka kujua, tuangalie katika Matendo ya Mitume 12, Matendo ya Mitume chapter 12 verse 5 to 8. Okay? Utanielewa nazungumza kitu gani. So yako maneno maombi ya kila namna. Hatutasoma, lakini in 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 4, Paulo anasema nataka maombi yafanyike. Anasema nataka sala, dua na maombi ya kila namna yafanyike. So there is different kinds of prayers, and that we're not talking about prayer today, but I want you to know that there are different kinds of prayers. Now in Acts chapter 12 verse 5 to 8, the Bible says, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Sema, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Biblia iseme kwamba kanisa liliomba kwa ulegevu. Biblia iseme kwamba kanisa liliomba kwa kujisikia wanapotaka. Biblia inasema kanisa liliomba kwa juhudi. Now listen to this. In Acts chapter 12, kuna kitu kinatetemesha kanisa. In fact, Yakobo, mmoja wa mitume, anawawa na mkono wa Herode. Okay? Now these are pillars, these are big guys, and then Herode anakamata mmoja wao, anamua. And then Biblia inasema kwamba ikawapendeza watu kiasi kwamba Herode akaenda akamkamata na Petro. So now Herode is up to something here. He's up to destroy the church. Now we don't know what happened to James, but this is what we know. Inapofika kwa Petro, kanisa likabadilisha whatever they were doing. Biblia inasema kwamba likamwomba Mungu kwa juhudi. There is power when the church comes together and pray. That's right. Yes. That's why if you go to a praying church, they won't like you. Hawatakupenda. You know what? Because kuna watu ambao wako wanashughulika na maisha yako katika ulimwengu wa roho, wewe hawaoni na wengine huwajui. Na wengine hawapo hapa. Wengine wako ulikotoka Afrika na wako sehemu zingine. They are trying to orchestrate things to bring you down. They are trying to organize things in the spiritual realm to bring you down. Ukiomba wewe mwenyewe, it is cool. But when you stand with other believers to pray, you are standing with an arsenal of God. You are standing with an artillery of God. You are standing with massive weapons. Yes. Hallelujah. Unaposimama na watu wengine wa Mungu kuomba, unasimama na jeshi. Adui anapoanza kukutafuta, anashangaa mbona yeye anashambuliwa kutoka kila direction. Anashangaa, what happened? I thought this is just a small girl. I could just work on her in a few minutes. Lakini kila nikienda nakuta amefunikwa. It is not kawaida. It is because the whole church has stepped in to pray for you. Yes. Tunaelewana watu wa Mungu? Kuna kitu kanisa zima linaposimama kuombea jambo moja. Kwanza inamaanisha kwamba wote tuna agree kwamba we need something to happen. We need something to change. Inamaanisha wote tuko kwa akili moja na hisia moja na tuko katika umoja so that something can change. Did you know that? Hata katika ulimwengu wa giza wachawi na wenyewe wanatembea hivyo. Kikundi cha wachawi ni wachawi 13. If you didn't know this. Wana jina lake kabisa nimesahau. But they have a name. It is always a group of 13 people. Wewe tunapokukaribisha kuomba maombi ya kufunga ukae pamoja na sisi utaki. Wakati wachawi wenyewe wanatembea na kikundi cha watu 13 na zaidi. Wewe tunaposema hivi kwamba tuingie kwenye prayer line, mimi nitaomba tu maombi yangu ya 5 minutes before I sleep. That's why nothing is moving for you, because you're not connected to a place of power. Yeah. Until you connect yourself to a place of power, you move immediately from where you are. Unahama. Wengine wenu mnajua, maybe mko mnaomba kidogo, lakini mlipoanza kuomba hapa kanisani unaanza kujisikia na wewe mwenyewe. Hata ukikaa nyumbani ulikuwa unataka uombe 2 minutes, lakini unashangaa, wow, that was 15 minutes.
It's because you've learned to pray at church. Biblia inasema kwamba maombi yakatwekwa kwa ajili ya Petro, na malaika wa Bwana akatumwa kwenda kumtoa. So when the church is engaged in prayer, especially spiritual warfare prayer, nothing is impossible. Yes. Adui anapokuja anakuta ndoa za watu zimefunikwa. Akienda kwa watoto na watoto wamefunikwa. Kienda kwenye finances anaona finances zinawaka damu ya Yesu. Wewe unafanya kazi tu unasema mavitani, unafanya kazi tu unasema mimi nafanya kazi tu. Shetani anaenda anatoboa kule unakopokea pesa. That's why you need to pray. Siko hapa kukutisha au kukuonyesha tu mambo ya giza, but I'm here to tell you the truth. Na wengi mnajua, si ndio? Ndio. Unakuta mtu anafanya kazi mwaka mzima lakini pesa ile anachofanyia it doesn't even make sense. Unadhani ni kawaida? It is not kawaida. It is also spiritual. Kwamba huyu binti atapokea pesa lakini hizi pesa hata zitumie kuzifurahia. Unapopata tu pesa ya kutosha, mama anaumwa Afrika. Unatumwa ni pesa nyingi. Uko sasa hizi nitafanyia kitu fulani cha maana. Unapozipata tu zile pesa, something happens. Gari inaharibika kabisa, tena inaharibika, wanakuambia kwamba mimi safari moja gari iliharibika, wakaniambia utalipa $78 for the car. Oh my goodness. Umetoka tu kupata taxi, gari inaharibika. Unaenda kununua gari upya $10,000, $5,000. Tunaelewana? Haya mambo hapa. Ayubu sija alipitia haya mambo. Yeah. So siku hapa mimi kukwambia vitu havipo. Nakwambia vitu vipo. And all what I'm telling you ni kukaa tu katika Yesu, then you don't need to worry about anything. Siko hapa na mimi sio kama wahubiri wengine ambao wanataka uone uchawi kila mahali, no. Kuna wengine wanataka uone witchcraft everywhere. No. Unapokaa ndani ya Yesu, you don't have to think about those things. Yes. Wewe unafikiria kuabudu Mungu, unafikiria kumwimbia Mungu wimbo mpya. Unafikiria kumtukuza Mungu. Unafikiria kufundisha Sunday school. Unafikiria kumtembelea mtu fulani nimtie moyo. Kumbe unapotembea hivi, Mungu huyu mwema, ametenda mema, malaika wamekuzunguka hivi. Hallelujah. Watu wengine wanakuangalia katika ulimwengu wao wanasema, wewe isingekuwa wale malaika wamekuzunguka na nyumba yako, wewe ungekiona. Ungekoma. Tunaelewana watu? Ndio. Maombi ya vita. Jambo la mwisho. Na kabla sijaingia jambo la mwisho, niseme tu katika maombi ya vita au vita vya kiroho kuna vitu vingi hapo. Tunaomba uponyaji, tunaomba ukombozi. Okay? We are praying for people to be healed, we are praying for people to be delivered. Amen. One of the things that I found to be really powerful is when a person is struggling with an addiction and then a group of people steps in to pray. Utashangaa ile addiction inapotea. Unakuta mtu amejaribu labda kuacha kuvuta sigara au kunywa pombe kwa muda mrefu, but anapoingia kwenye kikundi cha watu wanaomba Mungu, na watu wanaomaanisha people who are not gossiping. Maana kuna vikundi vingi vinajiita kwamba tuko tunaombea watu, but they just gonna gossip about you. Baada ya kuacha yale mambo kwenye kikundi cha maombi kule kwamba tukimwombea mtu fulani tukaacha lile jambo kule na Yesu ametenda, they take that issue from the private room, then they take it to the Facebook. Wanaanza kuchat na mtu kwa bwana, tulikuwa tunamwombea mtu fulani bwana, anaonekana mtu wa maana kweli kanisani, mke wake angejua kwamba kupigwa na addiction na pornography. Kumbe there are people doing like that. I pray that you repent, otherwise God will fire on you. Tunaelewana? Ndio. Sizungumzi vikundi vya namna hiyo ambapo mtu ameji-expose na kusema bwana, mimi niko na struggle na kitu fulani, naomba wanakaka hapa wakaka wadada watatu hapa mniombee. Mtu ameconfide kabisa kwamba out of this group I'll get victory. Anakuta issues zake zimehama kutoka kwenye kile kikundi zimepelekwa sehemu nyingine, zinakuwa discussed. I'm not talking about that. I'm talking about people who really want your success. People who really want you to come out of issues. Watu ambao wanataka kabisa issues zile